Askari matuku naye hapa ni askari ambao walikuwa wamefundishwa yale mafunzo ya ukoloni. Tuko na kasumba ya ukoloni. Askari ya mkoloni alifundishwa kutesa Mwafrika. They were meant to rule in the natives. Kwa hivyo askari hapa walikuwa hawatumii ile maadili ambayo inatumia kule Ulaya. Haya ni askari walifundisha tu kufanya kazi hapa kwa ukoloni. Kule Tanzania, Mwalimu Nyerere aliwafundisha askari walipopata uhuru, askari wakapelekwa shule maalum ya kuangalia watu wao kama binadamu, kutumia utu. Kwa hivyo kule Tanzania, askari akitaka kushika wewe, unakwambia wewe ndugu, na kuomba nikushike. Wacha kwa nimalize kitu nafanya, anasema tu endelea. Sio? Ukimaliza atakwambia wewe kwa sababu gani? Sio? Ni kama kule Ulaya. Ulaya kule kama wewe unatembea, umekipotea njia, unakwenda kwa polisi. Naitwa Bobby. Unaambia, afande, can you please show me the way to Trafalgar Square? Oh, Trafalgar Square? Yes. Go straight on. About 100 yards, turn left. Then straight on. 50 yards, right. Straight on, you see it. You can't miss it. Alafu akasema, asante sana. Thank you, sir. Anasema, napiga saluti. Thank you, sir. Anakupiga wewe saluti. Kuja Nairobi hapa. Hapa sasa wewe umetoka nje ya Nairobi, umekuja, umetoka kwa basi, alafu ujui pale unaelekea Kariakoo. Uende kwa polisi, unasema, afande, nimepotea, onyesha mimi njia kwenda Kariakoo. Umepotea? Ndio. Wapi kitambulisho? Afande, kitambulisho niliwacha nyumbani. Huna kitambulisho? Mara moja pingo. Unajifukuta kule kwa seli. Kesho unapelekwa mahakamani at loitering with the intention to commit a felony. Unashtakiwa. Na sasa ninataka kumwambia askari. Askari, wewe ni mtumishi ya hawa wananchi. Ile nguo unavaa ni ushuru yao. Hiyo bunduki unabeba, ushuru yao. Hiyo risasi iko ndani yake, ushuru yao. Hiyo tear gas unarusha, ushuru yao. Nyumba pale unaishi, ushuru yao. Mshahara unakula, ushuru yao. Kwa hivyo heshimu wananchi wa Kenya. You need to respect these people. They're your employers. They are the bosses. Sasa kama wananchi wanafuata sheria, kama kesho vile mmeshaambiwa hapa, sisi tumepeana notisi kwa polisi kulingana na sheria na katiba yetu. Katiba yetu katika fungu ya kwanza nasema mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua. Sasa kwa sababu viongozi wanapiga mnada, wanapelekwa Ikulu, wanapewa rupurupu, wanasema wameenda kutafuta maendeleo Ikulu, ni sababu tumesema tunarudi kwa wananchi watumie hiyo uwezo, hiyo fungu ya kwanza direct. Pili, fungu ya 37 inasema Wakenya wako na huru ya kufanya inaitwa picketing kwa pamoja, kupeleka kumbukumbu, petitioning, na kufanya maandamano bali iwe ya amani. Sio? Ni sababu tumesema hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana koma kabisa kesho. Usilete fujo. Wewe koma. Usilete fujo.
tusilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari wa mbele. Bwana Kome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru wa Kenya, tutakuwa na Kenya tena. Ati jamaa nasema, Bwana Ruto nasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country, but we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall. That's what we are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote. Najua kila mara kwa mara nyinyi mnaongea kwa kanisa. Leo tumeongea kwa kanisa vile vile. Nyinyi kila mara kwa mara mnaongea kwa kanisa pale, napiga kelele mingi zaidi. Sasa leo tumekujibu. Tuko tayari kama wanaazimio. Tutaondana ana kwa ana. Asanteni sana. Mungu awabariki.